wakikam no more punch. Nakani mateke, wambie maneno ulimi yangu ni sharp zaidi ya sword ya shomitsu kwa teke. Wakikam no more punch. Hata full scap bundle nzima itoshi. Dofa na kuna match lines. Teke. Walituita tutokee. Tutokee referendum tupitishe katiba. Katiba ilikuwa. Lakini wakatuambia indo ile. Indo ile katiba itahakikishia mwananchi haki. Haki kwa wote na fundamentals. Fundamentals ziko kwa Bill of Rights. But Bill of Rights. Bill of Rights megeuzo meal na knights. Knights wanasaka favors za kings. Kings wamejibrand vanguard. Vanguard ina guard van kufikisha oppressor kwa safe house. Safe house haina room ya kulinda welfare victims. Victims wana wish vitu zingekuwa safer. Safer juu wameleta oppression na discount. Na discounts ziko lacking kwa bei za bidhaa. Bidhaa quality yake ni wanting. Wanting na sijasikia mention kwa idhaa. Idhaa za habari counterfeit. Counterfeit juu wanaleta propaganda kwa mitaa. Mitaa wa kulima ni beggars. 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 Wamebeba nchi kwa beggar. Beggar. Bega. Bega imaturo. Maturo ya kamatete mamotore na ikombe. Ikombe biankia. Because you biondo bitonga. Itonga bikareja ayo biankia. Nkei gatuko koroira matigari. Matigari ja wadani. Wadani buwajo kilo kura itetari. Kura itetari na chiataroba teto watana dere. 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 Dere ni amani. Amani patikani base mtaani. Mtaani mali woofers ikon full volume. Full volume dozi drown sauti za vilio. Vilio za wenyeji wananja. Jani soundtrack na beats. Beats ni footsteps. Raya kwa street tomboya. Tomboya alidedi for a reason. Reason ilikuwa enough kwa mtu fulani kukomit treason. Treason zimekuwa committed lakini perpetrators bado wajaona mlango ya prison. Prison ni Homestead kwa petty criminals na innocents alike. Na like maadili ya law school. Hapa hela ndina mwanani ndo innocent. And this is a see innocent palai. Walai sija hiyo wanini funny na jokes hao matu matimes. Matimes hizo jokes ni sisi zina kejeli na ifai. I fight that na jichunga na mtu bado ndinafaa kunichunga. Unichunga imanishi ni kuuliza maswali ndo sasa unataka kunifunga. Unifunga juu nimeuliza maswali yanadunga. Yanadunga juu uwezi eleza aliendapi mahindi tulivuna. Mahindi tulivuna lakini watu wanakufanjaa juu hakuna unga. Hakuna unga na mavuno tuleka kwa store na tukafunga. Tukafunga na tukupatia keys kama custodian. Custodian atuambie. Ampataje pesa ya kununua keja runda. Umenunua nyumba runda na mamboga mtaani hezi fika bei ya unga. Bei ya unga ilipanda kwenye budget ilisomo. Budget ilisomo na waziri akasema uchumi umepanda. Uchumi umepanda kwa nani kama serikali saidia. Ilishageuka national anthem. National anthem ni ombi. Ombi ya nani kama raia Turkana wako fasting by force. By force nafaa kungoja kwa traffic ndo rais apite. Rais apite akapumzika kwa ikulu. Ikulu imejengwa mbali na mwananchi. Mwananchi anataka kuongea na rais but rais afiki. Rais afiki so inabidi ni nduru. Nduru kuku wanyo napiga kura ndo. Walipiga kura ndo rais apite. Rais apite. Rais apite. Rais apite juu manifesto yake lidai kupunguza bei. Bei za bidhaa zikipungua mwananchi anaweza afford kubai rais apite. Rais apite angaa tumbo itakuwa na kitu akijipata kwa traffic akingoja rais apite. Rais apite. Lakini kwanza asemeni nifanyike manifesto juu bado mwananchi hawezi afford kubai rais apite. Rais apike ndo rais apite. Na kuaje miaka 4 baadaye bado rais apike. Hata baada ya miaka 4 ya nduru bado rais apike. Rais apike. Na ni mwaka moja, miwili, mitatu, minne. Tena bado mwananchi anangoja rais apike.